Utana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru mwana wa Mungu kwa sababu ya asubuhi hii na nakualika kwenye mkutano huu. Ewe Roho Mtakatifu unayeponya na unayetengeneza watu wako, uiche hata na siku ya leo, usaidie watoto wako waliokuja hapa. Na kuomba kwa heshima na kwa unyenyekevu kwamba Mungu ukachetwalie kibali na siku ya leo uwe umetawala kwenye maisha yetu. Naomba utawale anga yetu, kusitokee furugu au mambo yoyote ya kishetani yatakayozuia muujiza wa mtu yeyote mahali hapo. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo na kwa sababu tumekutana hapa jamii kubwa, watu wanaompenda Mungu na wanaomwamini Mungu. Na pia niwashukuru kwa njia ya kipekee kwa kufika mapema, na ni ishara kwamba mnaamini katika uwezo wa Mungu. Amen. Na niseme kwamba matatizo na shida huwa asina njia moja tu ya kuweza kutatua. There is not only one way that you can solve a problem. Kuna njia nyingi ambazo unaweza ukasitumia kutatua matatizo au kuondoka katika shida. Na wengi hii leo umekuja, sio njia yenu ya kwanza. Labda umecharibu njia zingine simekwama. Umekuja kucharibu na hii. Hakuna makosa. Tunasema kama kanisa, karibu. Amen. Wanadamu hutumia njia nyingi kwa shida au matatizo au magonjwa. Na katika njia zote ambazo zina exist, mmoja wapo ni njia ya imani ambayo imewafanya ninyi kukaa hapa leo. Kuna njia nyingine inayojulikana kama kwenda hospitali kutibiwa, au kwa wale wengine ambao bado hawajampokea Yesu wanaweza kwenda kwa waganga kutafuta ushauri. Lakini ninyi leo mmeamua kuja hapa. Na naomba kwa Mungu awaonekanie. Haleluya. Nimesema awali na nitarudia kwamba hii njia sio hii peke yake ipo. Zipo njia nyingi. Na mara nyingi watu wanapokuja kutafuta njia hii huwa wamejaribu zingine, aidha simejaribu au simeshindwa. Na inafika mahali mtu anasema wacha ni mjaribu na Mungu. Lakini Mungu hana makosa na kujaribiwa. Wala hana tatizo wala shida. Maana ameandika akasema, nijaribuni nami nitaifungua milango. Kwa hiyo kama umekuja kumjaribu Mungu, pia tegemea kwamba atafungua mlango na utapona na utainuliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwenye kanisa sisi hutegemea njia moja tu ya imani.
Tunategemea imani. Na najua mmetoka kwenye makanisa mbalimbali. Hilo ninafahamu. Lakini ni vizuri kuelewa ni kipi kinachotakiwa ili hii njia ya imani iweze kukupatia matokeo. Sio heti kwa sababu uko kwa kanisa tu kwamba Mungu atakusaidia. Hapana. There is what is needed. Kuna kitu ambacho kinahitajika. Njia hii ya imani iweze kuzaa matunda. Yaani kitakacho nipa furaha leo sana ni kujua kwamba unanisikia. Hebu kama unanisikia unaweka mkono wa kulia useme haleluya. Haleluya. Njia zingine za kutafuta suluhu zinaweza zikafeli. Lakini njia ya imani kwa mtu ambaye anaelewa imani haitafeli. It will never. Lakini kama auelewi imani itafeli. Kwa maana Yesu alimwambia Petero, ninakuombea ili imani yako isfail. I pray for you that your faith may not fail. Unaweza kuwa umekaa hapa leo Jumatano, siku ambayo tunaombea wagonjwa. Umekaa unategemea Mungu afanye kitu na uondoke pasipo kitu kufanyika. Hiyo haina maana kwamba Mungu hana uwezo, lakini ina maana kwamba kuna mahali ulilegea kwenye kumwamini. Kumwamini kabisa. Mungu kabisa. Amen. Mwelewe na mumwamini Mungu kabisa. Ninaongea nanyi kwa sababu sifahamu kule mlikotoka. Wengi mlio hapa sio watoto wangu wa kiroho. Na kwa hiyo lazima nichukue muda mfupi tu kuwaelekeza katika mambo ya imani. Sema amen. Imani sio kitu ambacho unafikiria kwamba unacho. Watu wengi wao wanafikiria kwamba wana imani na kumbe hawana. Kumbe hawana. Wao ni waumini lakini hawana imani. Maana watu hawachafanikiwa kutofautisha kati ya kuwa muumini na kuwa na imani. Abantu banke na bakristo na nabegeni lakini mbabu ati okwegena. Lakini nabegenwa. They are faithful and they are believers but they don't have faith. Kuna watu ambao ni waaminifu lakini hawana imani. Maana uaminifu na imani ni vitu viwili tofauti. Hata kuna watu hawajawahi kanyaga kwa kanisa lakini ni waaminifu kwa wake zao, ni waaminifu kwa waume zao, ni waaminifu kazini, si wezi, hawaibi chochote na wabekera chiba hesabu mbaya kuiba. Ni waaminifu lakini hawana imani. Wakiugua kitu kinachotakiwa ni imani. Kwa sababu atumpingi shetani kwa uaminifu, tunapinga shetani kwa imani. Sema amen. Halo. Nani amesikia hiyo point nimesema? Wengine hapa ni waaminifu lakini mumeshindwa kuyashinda majaribu kwa sababu hamuna imani. Majaribu hayashindwi na kuwa umwaminifu, yanashindwa kwa imani. Tasa au yofaka. Tori kubwa matemu asoko bo mwegenwa. Iko kubwa matemu asoko tuara okwegena. Sasa watu wengi hawamani, walimwamini Yesu. Ila siku ulimpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako, labda ukapatizwa, pale ile sio imani ulikuwa unapokea. Ulikuwa unapokea Yesu ndio uanze safari ya imani. Yesu asifiwe. Ndiyo maana imani huwa katika viwango. Sema viwango. Sasa wewe kiwango chako cha imani sio kama changu, lakini sisi wote ni waumini. Wewe ni muumini katika Yesu, ukweli ama si kweli? Na mimi ni muumini katika Yesu, lakini swali, tuna imani iliyo sawa? Kadi
kadiri unavyoendelea kwenye safari ya kumwamini Yesu ndivyo unavyozidisha kiwango chako cha imani. Kwa hiyo mtu ambaye amepatizwa leo, amempokea Yesu leo na amepatizwa leo, hapo hiyo ndio mwanzo wa safari yake. Amefanyika kitu tunaita believer, but not a woman or a man of faith. A woman and a man of faith are different from believers. Kila mtu kanisani ni muumini, lakini sio kila mtu kanisani ako na imani. Kwenye makanisa hapa, wapo watu wengi wamekaa, wengine wamekaa na matatizo. Wanamuamini Mungu sana, lakini hawana imani. Kwa sababu imani uja kwa kusikia. Ndio maana nimeamua kuzungumza nanyi. Biblia inasema hivyo, Warumi 10 mstari wa 17. Inasema imani uja kwa kusikia. Na tusikia wakati Kristo anahubiriwa. Na Biblia vile vile inasema hautaweza kusikia kama hauna mhubiri. Na hata ukiwa na mhubiri hawezi akasababisha imani kwako kama hakutumwa na Mungu. Kwa hiyo katika maisha yako muombe Mungu sana akuweke chini ya mchungaji aliyetumwa na Mungu. Ni Biblia inasema kwamba yeyote atakayeliita jina la Bwana Mungu ataokoka. Lakini inauliza ataliitaje jina la Bwana Mungu ambaye hajamwamini? Atamwaminije kama hajasikia? Atasikiaje kama hana mhubiri? Naye mhubiri atahubirije kama hakutumwa? Warumi 10 mstari wa 13. Mumwombe Mungu sana kwenye maisha yenu siku zote akuweke chini ya mchungaji aliyetumwa naye. Wengine hapa ni kama ni wake wa wachungaji na mmeanza kujiuliza, kwani mume wangu kweli alitumwa? Mbona achaniponya? Relax. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuelezea ni kwa nini umekuja, lakini ngoja nikuelezee Biblia kidogo, kwa sababu niko na neema hiyo Mungu alinipa ya kuweza kuelezea watu maandiko. Sikia mwana wa Mungu, kitu ambacho kimekosekana kwingi sio wachungaji, sio watu walioitwa, sio watu waliochaguliwa. Kitu ambacho kinakosekana kwingi ni upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa sikia, yale wanayokufundisha ni kweli, pia haya tunakufundisha ni kweli. We, ukiwa kwenye shule ya upili hautasema kwamba yale yanafundishwa primary ni uongo. Mwalimu wa primary anafundisha ukweli kwa kiwango cha primary. Mwalimu wa secondary anafundisha ukweli kwa kiwango cha secondary. Mwalimu wa university anafundisha ukweli kwa kiwango cha university. Kwa hiyo hautasema yule hafundishi ukweli. Hapana, wachungaji wote wanafundisha kweli, lakini kweli sawa sawa na kiwango chao, kwa sababu Biblia inasema watu walio kwenye kiwango cha utoto wanakunywa maziwa, na walio kwenye kiwango cha watu wazima wanakula chakula. Lakini Biblia inasema, yani Roho Mungu anasema, ninaomba sana wote muweze kuwa kwenye kiwango cha chakula. Amen. Nitawasomea kitabu cha Waebrania 5. Waebrania 5 ndio mchue hata makanisa tuko kwenye level. Kuna level nyingine inaweza fanya mambo paka watu wafikirie sio Mungu. 5 mstari wa 11 inasema, we have much to say about this, but it is too hard to explain because you are slow to learn. Tuko na mambo mengi ya kusema, lakini ni magumu kwenu kuelewa kwa sababu mko polepole kuelewa. Mstari wa 12, in fact, though by this time you ought to be teachers, you need someone to teach you over the elementary truths of God's word over again. You need milk and not salt food. Mstari wa 13,
Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness. Verse 14. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil. Kwa hiyo kuna chakula cha watoto na kuna chakula cha watu wazima, na vyote viwili ni vyakula. Kuna mtu mwingine ukimwambia uko na ukimwi, anakuambia wewe weka familia yako vizuri. Amini kama utapona. Wengine ukimwambia mimi niko na kansa, wanakuja kukuombea, na hawatakuja kukuombea upone, wanakuja kukuombea kukushauri. Unajua kansa ni ugonjwa mbaya. Unajua Biblia inasema kwenye Isaya 3 siku za mwisho kutatokea na magonjwa yasiyokuwa na dawa. Unajua kuna wajukaji wanaongea hivyo. Wanaamini kwamba kuna magonjwa hayaponi. Wanakusomea maandiko, wanakuambia unajua kama kansa sasa. Ile tungekushauri tu hata makweli na wale. Makweli na wale ntoko ya Tanga kero yole moyo na maeta nakwe. Na mama likawa tebe umono ya sasa kitabu kiumurandi kia ndaisano. Wano kero yole moyo na maeta nakwe. Igo mono natokuwa. Kijakuwa mwene na Yesu. Watie kile weta kuruwa sembera. Waso ila sobo. Mwane kito tura hako sabo mwano mintoma ete kansa nembe. Beke familia hao in order. You know, kuna hao ni wachungaji wa hiyo level. Ndiyo wale ukisikia tukiponya watu kansa, wanasema kansa, ikapona. Obalimu, abuba akili chibesa. Tio washiriki, mara nyingi ni wachungaji. Kwa sababu, awamini kwamba hiyo ni level yao. Hasa wewe utakwenda kumuliza mwalimu wa class 1, a divine biology. Umuliza ni pair definition ya biology, na ni mwalimu wa standard 1. Hiyo ndiyo kazi yake. Kazi yake ni A, pa, ku, da, a. Iyo ndiyo kazi yake. Lakini yule wa biology ni mwingine. Na ukienda university, how do I expect professor answer ku define biology? Ana assume tayari, unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mawili ambayo ningependa kusema. Watu wote mlio hapa, siku zote za maisha yenu, mchukue fikiria na kuruhusu akili zenu sifikirie kwamba kuna mambo Mungu hawezi. Usiwai. Labda aujui ni njia gani Mungu anafanya mpaka yanatokea. Lakini usiseme ili limemshinda Mungu. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka 1:37 kwamba Mungu anaweza mambo mangapi? Yote. Na kwenye Yeremia 33:3 wanasema niiteni na nitawaonyesha mambo makuu ambayo hata hamuna habari kuyahusu. Usiwahi ruhusu akili yako hata siku moja mamangu ifikirie kwamba kuna kitu Mungu hawezi. Na jambo la pili unafaa kufahamu, hakuna siku Mungu atafanya chochote hapa duniani kama wewe hauna imani. Mungu hafanyi chochote miongoni mwa watu wasiokuwa na imani. Baba na iwete. Na sio imani tu, usiwahi toa pesa uombewe. Hapo ni kuarika maafa kwa maisha yako. Mungu hataki hata siku moja pesa itumike kwenye uombezi. Kama umepona, umebarikiwa, nenda kwa kanisa lako nyumbani. Chukua sadaka zako, peleka pale umwambie Mungu asante. Peleka kwenye matabau. Lakini sio kwamba unamulipa mchungaji akuombe. Na kuomba kwa heshima na kwa unyenyekevu. Kama unataka uhusiano wako na Mungu uwe thabiti, uwe imara, uwe wa kirafiki, usiwahi uzisha pesa. Mungu anataka uuzishe imani. Kurudi kutoa shukrani inakubalika. Hata Yesu aliwaponya watu wakarudi kutoa shukrani. Inakubalika. Lakini sio kwamba unampatia kusudi upokee. Hiyo Mungu hataki. Alisema kwenye Mathayo 10:8. Matthew 10:8. Anasema wagonjwa muwaponye au muwapoze kwa Kiswahili. Walio na ukoma muwakomboe. Wafu muwafufue. Walio pagawa muwakomboe. Walio na ukoma muwatakaze. Walio pagawa muwakomboe.
na ikasema mmepewa bure nanyi peeni bure. Na kwa lugha ya kisasa imeandika kwa Kiswahili, nanyi peheni bila maripo. Upako tulio nao hatukulipia gharama ya kifedha. Tulipewa kwa nehema na tutawaponya kwa nehema. Kama umewaitoa pesa mama kuombewa, udanganyi. Na naahidi mbele zenu, hakuna mtu leo hii nikiongea ambaye ametoa pesa kusudi aombewe asiyekuwa na deni katika maisha yake. Buno kodi kibaya sasa ruwe buno kwali ga nyebile cha bya madeni nko tu arode baka madeni yeke biriti nchina ko tebi ninaongea hivyo kwa sababu hata sisi kabla ya kuelewa tuliliwa talinga nje na arenge buya na ni ntuntu aita tabu to kasaberuwe mesumantu asabere tu krege ntu ebi nte bya tini kona ko era sabe bya goruma ya gaga ekiera mangana kare nyasa ya ga ebete kare lakini ntu aita tuwe mesosi no ime kibesantu aruete amari muntu aoneti bakabani moira ba pasta amari mo busa bamenyese ino busanga onari mura konyeke uongo mtupu uongo. Ninajua wengine mnataka mahali mnalipa mnafanywa haraka, hiyo miujiza mnapokea si ya kudumu. Utapokea ndio kwa hiyo, lakini upande mwingine utaumia. Utapokea ndio kwa upande huu, lakini upande huu utaumia. Kwa sababu Mungu anataka watu wamwamini na waelewe kwamba system ya hospitali ni gharama ya kifedha, system ya kanisa ni gharama ya imani. Mungu anataka muelewe system hizi mbili zote zinakupatia matokeo, lakini moja unalipia pesa. Kwa sababu wale wanaofanya kazi pale walilipa pesa kusoma. System nyingine unapokea bure ni imani, maana pia wale wanaofanya kazi pale walipokea kwa imani. Tafadhali sio onyo, lakini nawaomba, kama hautaki shida kwenye maisha yako usiwapatie wachungaji pesa kwa ajili ya maombezi. Nyakati za ubumbafu Mungu hujifanya kwamba aoni, na Mungu anasema watu wake wanapotea sio kwa sababu shetani ni mkubwa, wanapotea kwa kukosa ufahamu. Hosea 4 mstari wa 6 na Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 anasema nyakati za ubumbafu Mungu alijifanya kwamba aoni, lakini sasa umepokea ufahamu. Umepokea ufahamu. Mama, akina mama ndio ninyi ndio mpende kunitii. Hii ni mtaji kwa nitegarabia. Akina mama, watu wa umri wa mama yangu, mnapenda sana mahali mnalipa. Kitu ambacho kinafanya watu wengi kanisani hawapokei ni kwa sababu hawatulipishi. Lakini mnafaa kuelewa kwamba kuna gharama. Pamoja na kwamba kwenu ni bure, lakini yuko aliyelipa anaitwa Yesu. Ugo tole kambosa. Lakini wewe kama mwenye na roho owakanirete asa manyingae. Taringa kuwa rengebo sa oro turu yoko abeire bosa asole. Enga muno muiboli okogorobole mu aga che nyomba bana ba menya bosa. Bana ba nguwa kana ba rent. Ndio tego sa bana ba rent. Mbuo lakini bana ba wateba. So. Yati bana kuagaje. Ogo tore koko igo kole bosa ase intu abatu akonyolire. Lakini we kama mwenye na roho owakanete amanyinga. It was paid. It's a price. Ililipiwa kwa pay. Biblia inasema alilipa kwa pay ya damu. Kwa sababu haingeweza kulipiwa kwa pesa. Ogo tole kam free. Lakini iko kole free intubu na abana be amate tata iga agachire nyomba iga tomenyete free. Lakini yere iga agorita mabati kuruwe adwe. Iko bona nyomba imo be tabu na abana free. Ai kwa gachire. Nyomba nene sino kurarara. Nero kurara ese ino. Lakini to ni kwa contributed. Mfurie. Ora borda to minunga nyomba ye mfurie na kwa tabi mfurie. Awa tabi mwishoria. Omatera ngiyo kaneri kwa misini. Moko di Kenya si ino matera ngire nge kokoro. Eki agara aseiso na kanete. Na so aye na yere free. Ogo tole kokononya kole free timoko chesera na roho wa kanete. We come understand ya mangana hii. Lazima muelewe. Msipoelewa tutaumia. Kakina hapa soro ile. Butambe komo ko uno gotore kan free. Manyanga nko akane ile. Oyo akane tega akane tuike kadengo kia makweli. Elinde intotonyore
busa. Pone kero konyora busa. Abantu bari bamenya ko so ebyoziki mabasa ko gwaka ni chakabachi. Bakare turwe twagore ngondi twagore osininki twabekane ero ku 10 cyomo somba chakabasombe. Yani tinkwe babimonto biria. Oma atentu achandike tika inkasa itabanto oba kwete mono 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 mano kwa kuwa ne moyo no buya bwanya sa mono mono wo ikerebo igon tu atemete esense moyo goku pero atentu intu temete oje muto ikere asense moyo goku mano mungu na kwa rao kwenye rabanto wabirena mchio no edire ayakat o era ayo era ayo Inu mu kuata bakasa mu kore malata. Kwana ko tuare se koinu kore mo korang kira so busme ko taka ko tu ko kunya sme kiri toka kwara ko ikero ro mano mino. Inu mu kuata bito. Apa antu baro songa angora ko misana antu baro usia. Apa antu karo angora ko ane bintu kusi. Ngo ko misana ki do you people understand? Bore se nyoba antu antu ko kira antu ko kuana story yaitu. Torang inu kana ko turuka iru minate kana ko turuka kimbuta gete. Lakini nche manyete sina arure. Mungu amenitoa mahali papaya. Nangu ko muruabe ondu ta sabe sana. Ni mungu koja kobera aga kubakwanda mangana yogo toreka onachete ko uriara isi obo bisibwo gotoreka after miaka ya yali none na kabaino mubasta ngasangine mubasta obuna arenge mbware ko nkonya na abantu bandata ko kukine mubasta ngapotika na linachete ko somi university ka abande ga bali abana fuzbana bunoyo aba oyo madamu na basomenya ko someti baba Eke na ngere kicharaga ntindiye de busoko ntige de bono bopaste ngera mburi ko nkonya eke romo ikomo chenu anta retobisi aganda bintu ketorwa okonya bana bana na nje ni ngolende na nina chite kuegena ngaja kutaka Nojena mukire de bana banya mesira lakini korumaega we spend money we sold land we ran away from home We are done kiregento kwenye tu akore kiregento ichibu ndia lenko. Lakini gese manya ogotore kukuna valente irelero nechi ungurichumu ikomo chenu. Ebi nto vya chenjeti. Sometimes si ekeravanto batamba nyeti igobago kuwa na posa. Because onye ntacha gocha esega si okarabon. Anga na yomondo kwa kumuruwa beta ya kusiga. Anga nkare nati ndeketu. Eki arele ini yugo tuwa rego kwe subidia nana. Bono ama kuri ali kerai ka sende atuomera ka sangire ikire kwe bisase Yesu aka chikoli kipita aka chikoli Allo Allo uma ate bono na kitenga manyo bobisi bwa Yesu Kristo elia kero ko ndigyo ngite we ikora ito monto kete ndi me yae bono nga understanding ka soime ya Yesu bono uliyo ko chikongita ko chikuruta ko sene ligena dia ngwani Yesu inchengo na kosaka kurumena Kina kikagare tentara kwa Ankankare sana na ati indeke tuwa wana wanya saa Kale Lakini wano naonda around Hello yes. Kale You may not understand this But I just want to tell you God can change your life Amen. God can change your life Amen, Amen. Sisi Baba sisi kwetu Ile umasikini ilikuwa Wengine hapa munalia Munalia ati munaishi kwa nyumba ya nyasi Afatari nyumba ya nyasi lakini yobwa teke busa nesi ko okuburuka niome intuno nesi ke twaji ko iguru mu jibo monto twa seri yangom tadi intuto pataka idi you know oji ko ando mu jibo monto ko taja maje ese je nyumba yeri batir mu aseri troji ini bona mu bwate nyumba yeri bati ko nyara mu ko taja lakini mu ko mana na saat arga to konya aturusia apa rusi inu arusi dikale No understand it yourself. Hello? Ekarongo jabo songo ga efa kwa nyai kreshiling sabini. Lakini kona bwata msini choka. Iko na chirita magoro ga bo songo. Ekero na existe ane ando merdero fumbiri nga komboyo mbali iko harogoro mwembe. Nga kana ero fumbiri ejumo te emo dinyo ko bwati chikapura. Nkarara post pangere matuka beri nyasa kandorera mabera. Deron kwa kanira ndamantange 15 rent muta konga kira chingo bueno ekero tomo kwa negro ya nyasai intorochi sabali yeye e biblia watabanga wenye haki wataishi kwa imani aba nyaboronke igoba komenya asukwegena
asokuegea. Inawezekana. Awana banya saa, it can change. Amen. Narole la mangana mangi saa, na baka na kio keraba ntuba huku wanila, timpu atea mjoko bairanile. Njibono chinsa mbu hata ni choko tebi shetani, karua somonto yo. Oyono mwano nya saa, bugo toleka. Na abu ya tobu amate na Ibrahimu, motige. That's the time I have. But I'm going to go to the ring of the Kyokuan, Murabemosa, Rabin Illuminati, Rabin Comogantatore, Timbuatam Chibi interview, Nasagan, the Betinin Colende, Ninko Gitere, Ninko Rusia Samakong, Lakini Kirali to Ko Obetayari, Conconera Vanavane. On your tally in way, Nasaita Kondangi, Nasaita Korangi Mopasta, Achurusia Vanavisa, Missiri, on your Vanabu to be your Missiri. Wake up at Toke Missiri, Nyasama Yakogan is Musa Aviaru. Aban Tobagusi, Nyasagan, everything go by Karan Serena Barogi, Obako Nagotamakurusi, Abarogi Batawari, Nanyanjan, Akuna Tamedogi, Agandevona Irana, Tosel Yabarogi, Mutakumbat, Tora Mutakumbat, Mutakumbat. I can want a moko and get one Abarogi Mokari. Eh? Of course, Marco Abarogi, Margo Saga, I see Merone, get the Korabaga. Utana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Sambili asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na sambili asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. There are many gods all over, but this one is great. When you dance for him, dance because you know and you are sure. Tikati ya miungu, hakuna mungu kama wewe. Can we sing that now? Prepare and dance for him. There's no god like him. That one I can confirm. Yes. Hey, party.
Nenda pale nje.